Alamu hana mimba. Na mamake amechoka huko. Mimi sijui si ni watu si mamamu huko anashinda wakiongea ongea wako na mdomo hao na kasi ya kufanya. Wanaenda wanapiga simu nini nini. Wewe ama ni ule mbosu wako alipiga simu. Mimi ameenda kuambiana hivyo. Hebu acha ndandili. Kwanza hata alijalipa pesa ya takataka na maji. Mimi naenda kumkatia maji. Tutaona. Niko nafikiria mmeenda na yeye huko. Mende yendi. Uliamua hii ndo maisha. Sina mpenda. Uliamua uolewe. Mpenda kilao. Ukaamua. Unajua wewe unafaa uko mdogo bado sana. Hata sisi tulikuwa miaka yako, tukaharakisha kuolewa. Hizi vitu zinaenda in premium tiers. Machozi. Machozi mingi sana. Na uchungu. Hiyo wasi. Sawa basi, uliamua uolewe. Sasa mimi sema nikaona tena sasa. Ngoja nikae huko. Sawa basi ukaamua mtaolewa mapi kwa hii nyumba. Kwa radio. Na ubiza tu. Jusi ama umeamua yeye na bwana. Ngapi nasikia huko tumeolewa ndani? Nilikuwa nauliza hivyo lakini hata si nilikuwa nataka mwenye mwao. Sasa mkuu anaona mambo yetu kufanya kushinda huko. Hapana, lakini si alitoka huko kwangu akakuja hapa. So lazima nitake kujua. Nitaka kufuatilia makosa iko wapi. Si okay, kwangu kuna makosa. Anyway, nini nimekuleta? Nilikuwa natafuta mwenyewe wao. Okay, kama sasa inakuwa paso, no? So wewe sema jina yake? Natafuta Kilonzo. Kilonzo sasa hivi hawezi hawezi ongea kwa nini? Aske yuko tu na sticks. Haizi feel vizuri juu anajua, alikuwa anajua nitamtafuta, sasa haizi sikia vizuri. Wewe mumwambie atoke hapa ni muongeleshe. Sasa unaona kama unaweza kunisaidia? Kwa sababu mimi nimelipa maji na nimelipa rent na bado sina maji. Kila mtu mwingine kwa hii plot hapa na maji lakini mimi sina. Iko? Hiyo ndio information nimwambie iko. Mimi ndio nataka ajue. Kwa sababu nimelipa rent, sijachelewa kulipa rent. Lenti na nipanga kumapema kama kila mtu mwingine. Nitakosa aje mali. Lesa jiongelea. Lesa jiongelea. Awali mwanu mkani. Awali mwanu mkani. Wewe uwezi ongea. Niko ya mwanu. Toka hapa nje tuongea vizuri. Lesa ongea. Lesa zungumza. Sasa mzaka tuwelewa mwanu. Wewe uwezi ongea. Rudi hapa ndani utaongea ukiwa sawa. Na umesema shida yako ni nini? Sina maji. Na imeka iko kwa sababu kila mtu mwingine hapa na hii maji kwa plot mimi sina. Nishai kwa sababu vile pakulipa rent. Lazima sawa au nani sawa? Unasikia, sina maji. Na sitajirudia mimi sipi joki. Wanzi hapa ufanya nini? Sisi jua, si wewe ndo unajua. Wewe nakwambia rudi hapa ndani. Ngoja kwanza waongoe. Nini ndo kaacha kawa ni sasa? Wewe si ndo unajua. Unajaribu kufungua tap hivi. Si hakuna maji. Kueleze tu hawezi kuwa ina stage. Sasa mimi ndo nani? Mimi niko na wageni kwa nyumba. So hiyo biashara yako ngoja usikie vizuri ndio nikuje tuongelee maji si na time. Hao wageni wanafanya nini? Wale kama mdogo na wageni. Sina sikia. Wewe si sikia vizuri. Wewe hauna maji. Uko na maji ama una sababu mwana mimi? Kama singekuwa na maji, kama ningekuwa na maji ningekuwa hapa nimesimama. Mimi nimesikia ana maji na wewe unasema mimi maji. Sasa mimi nitafanya, nitateremka kwa nyumba niende nipigie nani. Usijalie kumwambia kwa nini sina maji. Waje na kuambia kitu. Mimi sitangoje. Waje na kuambia kitu. Basi nimekuambia wewe. Waje na kuambia, waje nimwambie kwa nini nilipatia maji. Hii nyumba kwanza kwa hii nyumba. Waje na kuambia kwa nini nilipatia maji. Sisi awode mbicha around the bush. Wewe ndio ulienda kuchukua simu kando kabilia mama Veli simu. Ukasema oh your daughter is Malen, oh your daughter is pregnant by Kilonzo. Sasa saa hizi enda ubilie mama ya Veli akuje akurudishie maji. Ngoja nikuulize. Veli sikukuwa na mimba na maji yangu ina uhusiano gani? Ina uhusiano ya kwamba wewe unangonganisha watu. Unazunguza mambo. Unaona huyu? Anazunguza huyu ndiye alienda kupigia mama Veli simu. Ngoja. Kwa nini unamwambia Veli? Redless.
na mimba na niwe ulimpe. Na mimi hiyo sasa. Alo, leo na hapo na mimba. Haijanishi. Shida yangu isi na mati. Na hii nyumba umeishi. Unanipanga na sisi tunakontinuti kwa hiyo rent. Mimi by the way acha tu nirudi kwa hii nyumba. Nipigie landlord ukuje umwambie umenipa kwa mama ya huyo msichana mwenye hapo huko kwako. Anirudishie mati. Kwa hiyo nyumba tumekuwa tulifanya uchunguzi tujue ni nani anaoongalisha watu, nani anafanya watu wakosane kwa ploti, na tuligundua ni wewe uko na hiyo. Mimi acha niteremke niende niambie landlord ukuje umwambie hivyo, na tuite mama ya huyo pesa akuje nimpishie mati. Ndio umwambie. Sasa mimi nikwambia watu kuingia, ona sasa tutaenda kulipa rent. Unaogopa nini? Eh, nimetishwa mpaka na polisi. Eh, niende na leo. My God, tutaanza kuishi hapa. Sasa sasa naende na leo tena. Na kumbe wote kuongea kidogo tusiseme papa nini mambo kama hii. Sasa wewe unaweza kusimulia. Zile ambapo kweli. Wewe uko na mdomo na wao andike kwa wana mbali, uko na ripoti walio na mimba. Na wazio kwa namenda. Huku nasema wa sivilizaji, hivi ndivyo, hivi ndivyo, walio na mimba ambaye hawana mimba, walio pewa mimba na Kilonzo, na ambaye wako pewa na Kilonzo, na Kilonzo ambaye wangapi, na Kilonzo ina maisha yake. Na hivyo ndio vilani.